Fontaine. Jésus. Baba. Eh? Hizo ni nini ulikuwa unafanya kwa kanisa baba? Baba ni wewe unaongelesha. Hizo ni nini ulikuwa unafanya kwa kanisa? Porojo mingi. Hakuna mambo na porojo hapa. Wengine walikuwa wanapiga kitu vizuri. Wewe unajigwaragwara tumbo. Kama unaumwa. Lakini nikuulize. Baba wewe unakuanga Mkristo kweli? I'm a Christian. Havana, havana, no. Havana. Wewe asla cheza chini, sijakuuliza wewe. Baba umesema aje? I'm a Christian. Okay, then what happened? Ama ulikuwa unafikiria Firirinda? But baba, kuna hizi majina zingine nasikiangu ukitwa siji mtu wa siji. Mtu wa vitendawili. Siji mganga. Sitaki kusema, sitaki kuchoma. But I don't mind being called a mganga. But I want it to be known that I am truly a Christian person. Okay. Mtu wangu. Niko busy. Hey. Ati sasa ulijaa mtu nilikuambia unyamaze. Ai. Uko busy ukifanya nini? Wana usehemu ya rafiki yangu wewe katika safari yangu tatembea na wewe pamoja pamoja wewe katika we sasa naona wewe tukuite mchungaji sasa tafadhali subscribe.